Haya, hapa ni mayai moto, mayai moto. Mayai sausage moto. Mayai moto, mayai moto hapa. Mayai moto. Ah, niaje nyinyi. Wewe una basi tunaenda una ndo. Sukamu kule mayai kama uko na pesa. Ama ipi unaita suti? Oya. Sukamu kule mayai nini mnaringa ringa? Ah, mimi najua mna ndo, kujeni. Mimi najua mna pesa. Mtu vaya suti kama yeye naona kakitu. Mutumba gani? Sasa mimi nauza mayai hapo bwana mkavu tu mjinjoi. Eh, bo. Mimi gani mimi niko na shida ati nauza hizi mayai. Niko na pesa hii. Ana shati vile ina shine. Ah, inafanya tu ani tu ile tu ya watu wajue tu niko busy. Mimi naweza kupea mayai hapa mkule kama. Ah, sawa. Kachumbari ama nisiweke? Kwa wingi. Kwa wingi. Sasa hivi unajua kusema kwa wingi. Mimi nakulanga mingi. Nakula mingi gani? Hakuna mayai na kuongeza hapa mingi ona wewe. Mimi sikupei mingi. Na kusaidia tu na unaongea hapa mambo yako ya mingi. Mingi vitu gani? Ndashiba. Haya acha hiyo hapo bwana. Mimi nikukuokolea tu. Najua mko njaa. Ah, sana. Niko mwanguka hapa na mimi niko hapa na vitu. Kuleni. Sawa. Nikuru unachanga na mimi. Sawa. Wewe niko ngapi? Tatu. Tatu. Kwani unatoka Mombasa? Na uniangalia sasa. Wewe ni wa Mombasa? Hata watu wako na adabu si kama nyinyi hivi. Ai, adabu. Baada kuna hakuna shida, lakini kwa chakula. Kuna gani? Kwangi na adabu. Sasa mimi nawaita, ngoje niwape mayai. Unajua tu tunakaa huna pesa. Unajifanya nyinyi. Sasa zilituona zikatoroka, usijali si kuna. Bwana, mfanye kazi bwana hata tuzitoroka. Nafanyanga lakini nyinyi mnadhani mimi sina pesa. Hii vitu achia. Nizaache hivi vitu tu niende. Ah, isikuachie. Kula tabaka. Nini? Kuleni. Msikufa hapa atijui nini. Sasa hiji utakula. Umalize kwanza mayai wewe na wewe una njaa sana. Unaongeza chumvi sana na wewe. Ai, chumvi na haijatosha. Kajumbani. Wanalipa ama pesa. Vile nimeona wanahurumisha sana wako njani kama tu kwa sasa biashara yangu imeanza kuhurumisha si ndio? Sio mna kuhurumisha. Kwenda, kumbe unajifanya uko na pesa na umeandikwa na kitu. Na pesa. Kwenda pambana hapo, wewe pambana.